Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kwanza kabisa tuanze na tetesi za usajili kwa mastaa waliotemwa na Dar es Salaam Young Africans na tumalizie na Tuyisenge kutua kunako mitaa ya Jangwani. Mshambuliaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Juma Balinya amejiunga na KCCA ya Uganda baada ya kufuzu vipimo vya afya. Juma Balinya aliyetemwa na Dar es Salaam Young Africans kisha kutimkia kunako timu ya Gor Mahia ambako alivunja mkataba baada ya mabingwa hao kushindwa kumlipa mishahara yake kwa wakati. Hata hivyo, Asante Kotoko ya Ghana pia nayo ilitajwa kumuania, lakini KCCA walifanikiwa kumnasa striker huyo hatari aliyewahi kuwa mfungaji bora wa ligi ya Uganda. Naye Patrick Sibomana aliyetupiwa virago kunako mitaa ya Jangwani, ambapo sasa Dar es Salaam Young Africans wameweza kuziba nafasi yake kwa kushusha majembe ya ukweli, amekubali kutua kunako timu ya Gor Mahia ya Kenya kwa mkataba wa miaka miwili baada ya kufanya makubaliano upya. Kwani awali iliripotiwa kuwa Sibomana aligomea mshahara wa dola 1000. Hata hivyo, Patrick Sibomana anatua Gor Mahia baada ya kuhusishwa na tetesi za kutua kunako timu ya Forest Rangers ya Zambia. Na Gor Mahia wanazidi kujiimarisha baada ya kumnasa mchambuliaji wa zamani wa Rayo Sports Julius Ulimwengu kutoka timu ya Shanzishe Nhua Athletic. Kama utakumbuka, striker huyo alipata kutrendi sana katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania kwa kuhusishwa kutua kunako mitaa ya Jangwani. Julius Ulimwengu alikuwa kwenye rada za timu ya Sunrise FC ya Rwanda na Kings FC ya Equatorial Guinea. Lakini hata hivyo, Gor Mahia ilifanikiwa kumnasa mfungaji huyo bora wa ligi kuu ya Rwanda msimu 2018-2019. Naye mshambuliaji hatari kabisa wa Rwanda, Jackie Tuyisenge, sasa anatajwa kutua kunako mitaa ya Jangwani. Hii ni baada ya striker huyo wa zamani wa Gor Mahia kuaga rasmi katika timu yake aliyokuwa akichezea huko Angola. Kupitia ukurasa wake wa Insta, aliyekuwa afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Dismas Ten ameposti na kusema, kazi yangu ni kuposti picha tu, vichwa vya habari mtaandika wenyewe. Tukutane tarehe 30 mwezi wa 8 2020 kwa Mkapa. Yule nani anatamani sana kulike, lakini ndio hana simu tena. Aliandika Dismas Ten na kusababisha picha ya Tuyisenge kutrend haraka sana kupitia peji mbalimbali za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans mitandaoni. Endapo Tuyisenge tatua rasmi, Yanga itakuwa imetimia vilivyo katika kila eneo na kuwa miongoni mwa timu tishio ligi kuu Tanzania bara msimu 2020-2021. Tuyisenge alipata kukiwasha pamoja na Medi Kagere wakiwa pamoja Gor Mahia na kufanya makubwa. Kwa sasa Yanga lengo lao ni kuhakikisha wanasajili wachezaji wenye viwango vikubwa ili kurejesha heshima na ubingwa Jangwani. Basi tusubiri mapokezi mengine ya kufuru kwa Tuyisenge kutoka kwa wananchi. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.